Na katika kesi nyingine ya gesi gushi iliyokamatwa na shirika la kudhibiti mafuta na petroli pamoja na gesi, wamefaulu kubatilisha hukumu ya washukiwa wanne ambao walipewa kifungo cha chini, na badala yake hakimu Wandia Nyamu akatoa kifungo mbadala cha faini ya shilingi milioni 20 kwa jumla au kifungo cha miaka 8, kinyume na uamuzi wa awali uliokuwa hafifu. Hukumu ya hapo awali iliamua kwamba wafungwe kwa hukumu ya chini ya shilingi 10,000 au kifungo cha miezi 3. Ode Francis anaarifu. Novemba 12 mwaka 2020, operesheni ilifanywa katika kituo kilichojengwa majuzi cha gesi cha Lungalunga huko Athiriva na kugundulika kuwa kinafanya kazi ya gesi bila leseni halali. Mamlaka ya kutekeleza sheria iliwakamata watu wanaohusishwa na kituo hicho: Osman Abdi Omar, Joseph Ndungu Gitau na David Ngao Mbithi. Walipokamatwa walifikishwa mahakamani na kukiri mashtaka. Cha kushangaza ni kwamba mahakimu tofauti waliosimamia kesi hizo walishindwa kutoa hukumu za lazima. Hukumu walizopata hazikuambatana na hukumu kamili. Badala ya kuhukumiwa kutoa faini ya shilingi milioni 5 au kifungo cha miaka 3 gerezani, alihukumiwa kutoa shilingi 1,040 tu au kifungo cha miezi 6. Katika kosa la pili alihitajika kufungwa mwaka 1 au kutoa faini ya milioni 10, ila mahakama ikampa kifungo cha miezi 3 au faini ya shilingi 10,000. Kwa kutambua makosa katika hukumu, kesi hiyo ilipandishwa hadi mahakama kuu kwa ajili ya kusikizwa tena. Jaji Grace Nzioka, baada ya kusikiliza kesi kwa kina, aliweka kando hukumu za awali. Jaji Nzioka aliagiza mahakama za chini kutumia hukumu za lazima kama ilivyoainishwa na sheria. Kufuatia hili, washukiwa walikamatwa tena akiwemo Osman na wakafikishwa mbele za haki, na hukumu ikatolewa upya na hakimu Wandia Nyamu. The first accused ambaye ni wewe Osman Abdi, mshtakiwa wa kwanza Osman Abdi Omar, kwa shtaka la kwanza utalipa fine ya milioni 10 ama ufungwe kifungo cha miaka 3. Kwa shtaka la pili utalipa faini ya milioni 10 ama ufungwe kifungo cha miezi 5. Watatu hao ambao awali walikuwa wamekwepa kifungo kamili cha makosa ya kujaza gesi kwa mitungi sio na ruhusa, na kwa kukosa leseni kuendesha biashara ya gesi. Kubadilisha hukumu hii kunaiweka mahakama katika ratili na namna itakavyosikiliza kesi zingine za aina hii kwa mujibu wa sheria. Ode Francis, KTN News, Nairobi. Na wakulima wa paipai katika mradi wa kunyunyuzia maji